Habari ya siku nyingi mama Aisha. Na siku hizi umepotea. Ah, mama Tom. Wajua ni huu msimu wa COVID. Mala, topu. Inatulazimu kwa nyumbani. Hakuna huru wa kutembea, lakini niko sawa. Nafurahi kukuona. Kusema ukweli, huu msimu wa COVID imekuwa ngumu. Hatujawahi shuhudia jambo kama hili. Ni kubaya nakwambia. Mambo yanayofanyika, wacha tu. Watu wamesongwa na mawazo. Siku kukosa kazi, biashara kuanguka. Watoto kutoenda shule kwa muda mrefu, uoga wa kuambukizwa na mengine chungu nzima. Nakwambia hii stress ni bala tupu. Jirani wangu ameguza watoto wake kwa ngoma. Anawachapa kila wakati. Juzi tu amepiga mvulana wake miaka 9 hadi akazirai. Kama si mamake kumwokoa, angekufa nakwambia. Na mzee alikasirika sasa zaidi na kumchapa mama kwa kuingilia kati. Hii sio haki. Ni jukumu letu kama wazazi kuwalinda watoto wetu, si kuwadhulumu na kuwatesa. Hapo umeongea ukweli. Tusipowalinda, nani atawalinda? Je, unajua unaweza ripoti hiyo kesi kwa huduma ya kusaidia watoto? Piga simu bila malipo kwa 116 ama utume ujumbe kwa nambari ya WhatsApp 0722116116. Kwa njia hii unaweza kuwaokoa hawa watoto. Hey, na kuambia ni vizuri si tumepatana. Hawa watoto wanalia usiku mzima hata tulali. Asante kwa huu ujumbe rafiki yangu. Lazima ndapiga simu kwa hiyo huduma ya watoto. Ati umesema namba ni 116. Huduma ya kuwasaidia watoto ama child helpline ni 116. Ama unatuma ujumbe wa WhatsApp kwa 0722116116. Kumbuka, haina malipo. Ni bure. Bure. Hey, rafiki yangu. Hey, nimefurahia sana. Hii ujumbe itanisaidia. Kila mtoto ana haki ya kulindwa kutokana na vurugu na dhulma. Ni kinyume cha sheria kumnyanyasa, kumpuuza, kumtendea vibaya na hata kumnyanyasa kingono mtoto yoyote, ikiwemo kumtumia kingono au kiuchumi kwa faida ya pesa. Mtu yeyote atakayekamatwa akiwanyanyasa watoto kwa njia yoyote atachukuliwa hatua za kisheria. Ikiwa unafahamu watoto wote wanaonyanyaswa, tafadhali waokoe kwa kupiga simu kwa laini ya msaada wa watoto au Child Helpline kupitia 116 bila malipo, au tuma ujumbe kwa WhatsApp kupitia 0722116116. Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na UNICEF.